Wacha buda nikwambie, zile mboga nilipata ushago buda zilikuwa zinatoshana hivi. Na mimi ni nani? Lisbituni zikatekate. Kuzikatakata na buda ilibituni kule tu. Inabidi unakula tu uta get your chance tena. Buda unakula una feel vile inashuka yani buda. Unasikia duka kienda. Brat, wacha ndugu zangu mabisha kabla muendeleza. Umesema mboga nika plaza hapa. Nilikuwa ni zombie lakini bila umesema mboga. Hata mimi huko nyumbani. Wacha nilikuwa na sio kochini. Nilikuwa nasikatia kutoka hapa chini. Wacha ninapanda juu kifika frangu ni tuende chini. Nina bomba moja. Acha acha. Ukipanda hapa chini una pinya pinya. Wacha. Ninakwambia na narua. Hizo miwa. Nini mbaya na wewe Frank? Sio nisema mboga. Endo kwa 2019 na bado kuna ile ushamba ya 2018. Hii ushamba hii itabidi utoe. Tumeanza kuongelea tu vizuri warorua hapa hivi hizo. Unaniudhingi.